We mama yako yuko jera, ana mtoto mwingine. Sasa sijui yule mtoto ni askari magereza ama ni wamfungwa, sijui. Ila kaa ukijua mama yako yuko jera, alifungwa kwa ajili ya kupambania wewe. Sasa wewe unatakiwa utukomboe sisi wazazi wako. Mimi baba nakuhakikishia kwamba ngoja, sikusikii, ongea kwa sauti. Na mimi... si kwamba nakukatisha. Mimi baba yako nilikuwa niko kwenye kitengo cha mabomu. Mtenguzi wa mabomu na mlipuaji wa mabomu, nilishawahi kupigwa bomu hali kagonga miamba likaruka juu chache, lingine likaganda juu hivi, kamanda kaniambia lipate, nikalipata lile bomu, nikalichukua nikaruka nalo nikadive nikacrop nikalirudisha kule, tupa kule, nikachelewa sekunde mbili, tunaenda kwa dakika, nikachelewa likalipuka likanizibua masikio. Ndio maana nakwambia mwanangu, ongea kwa sauti nikusikie. Nasemaje baba? Mimi nawashukuru wazazi wangu kunipambania mpaka hapa nilipo. Kikweli imefika wakati wenu sasa na nyinyi kunitegemea mimi. Na nitapambana mpaka mama yangu atoke.